Pia unauza PVC seringo zenye ubora zinaweza kunjika bila kukatika na wala hazipitishi maji. Aisha Dragon Mabati wanakuletea aina mpya ya mabati yanayotengenezwa kwa matirio aina ya lei iliyo imara na kudumu. Dragon Mabati inawakilisha ubora kupatia garanti ya miaka mitano kwa mwonekano ule ule wa rangi. Tembelea matawi yetu yaliyopo Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya. Katika jiji la Mbeya tupo barabara ya airport ya zamani, kuna bango kubwa limeandikwa Dragon. Au waweza wasiliana nasi kwa simu nambari 0766 379 999. Ewe wananchi, timiza ndoto yako sasa, jenga na bidhaa imara zilizo bora kutoka Dragon Mabati. Wewe ni mwanafunzi uliyehitimu kidato cha chuo, usihangaike. Chuo kikuu cha Kikatoliki Mbeya kuko maarufu kama Sauti Mbeya, ndiyo chuo bora zaidi cha kutimiza ndoto zako. Chuo kinatoa kozi mbalimbali kama vile postgraduate diploma in education, bachelor of business administration. Pia chuo kinatoa kozi katika ngazi ya cheti na diploma kama vile accounting and finance, community development, information and communication chain management, pamoja na kozi ya library and records management with ICT. Chuo kina mazingira mazuri na pia wanafunzi wanaosoma kwa 0764 622 2482 au 0768 341 3228 au tembelea website yetu www.com.ac.tz. Oh,
Thank you.